Mekwisha kuwa hadharani na draw zimekwisha kuchezeshwa, draw za makundi ya kimataifa, ambapo kwa upande wa kombe la shirikisho ambao tunafahamu ya kwamba wakilishi pekee wa Tanzania ni wekundu wa Msimbazi Simba, ambao tayari na wao wamekwisha kufahamu wapinzani wao ambao wataenda kukutana nao katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba ambayo ipo group A itakutana na wapinzani wafuatao: CS Sfaxien kutokea Tunisia, CS Constantine kutokea Algeria, pamoja na FC Bravos do Maquis kutokea Angola. Hawa ndio wapinzani wa wekundu wa Msimbazi Simba katika kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya makundi, wakipambana kwenda hatua ya robo finali. Na ratiba iko kama ifuatavyo: tarehe ambazo mechi hizi au zitaweza kupigwa, tarehe 28 mwezi wa 11 2024, Simba atakuwa nyumbani dhidi ya Bravos do Maquis, lakini tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2024 Simba atakipiga dhidi ya CS Constantine atakuwa ugenini. Simba atakuwa ugenini dhidi ya CS Constantine tarehe 15 mwezi wa 12 2024 Simba atakuwa nyumbani dhidi ya CS Sfaxien, lakini tarehe 5 mwezi wa kwanza 2025 Simba atakuwa ugenini dhidi ya CS Sfaxien, na tarehe 12 mwezi wa kwanza 2025 wekundu wa Msimbazi Simba utakuwa ugenini dhidi ya Bravos do Maquis, na tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025 Simba watamaliza wakiwa nyumbani dhidi ya CS Constantine. Hii ndio ratiba ya wekundu wa Msimbazi Simba katika michezo ambayo wamepengwa nayo, katika timu ambazo pia wamepanga nazo kuzipiga katika hatua ya makundi kupambana kwenda hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Maoni yako tujuze, na kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.